Karibu Smash Online Update ili wa kwanza kupata video zetu. Zisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandika subscribe chini ya video yako na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Kazi yangu mimi ni moja kuhakikisha kwamba nakupa taarifa zote na updates zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa pamoja na watu maarufu ambao mara nyingi unawafuatilia huko katika mitandao ya kijamii. Naomba nikukaribisha kusubscribe na kutani on notification na kuopita na taarifa mpya ambazo kila siku tunakuwekea hapa katika channel yako pendwa kabisa. Bwana, nadhani tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ameamua kuvunja ukimya ule ambao ulikuwepo kwa muda mrefu sana kati yake yeye na Kajala Mashanja. Nadhani tunafahamu kabisa katikati hapa walikuwa kimahusiano, yani kwamba mapenzi yao bwana iliweza kukiki sana. Ukizungumzia mapenzi ambayo yalikiki hapa Bongo, basi mapenzi hapa ya naniu Kajala pamoja na Harmonize yalikiki sana. Lakini Mungu si asumani bwana, mwisho wa siku wakaweza kuachana kwa sababu zisizofahamika. Lakini Harmonize baada ya kukaa muda mrefu ameona kabisa kama kuna kitu kina misi kati yake, ameamua kuvunja ukimya na kuongea mbele ya watu kwamba mimi bwana bado nampenda sana Kajala, yani mbele ya vyombo vya habari kwamba bado nampenda Kajala, na hata anapofanyia interview mbalimbali lazima atamtaja Kajala Mashanja. Kikweli anampenda sana. Sasa kikubwa ambacho kilikuwepo ni kwamba alikuwa anajaribu kumomba msamaha ili aweze kurudiana naye waishi kama zamani, lakini Kajala yeye alikuwa anaonekana kabisa hayupo tayari kuweza kumjibu. Sasa kikubwa ambacho kimetrend leo ni kwamba Kajala ameweza kujisnap akiwa anaimba ndani ya gari ya Harmonize, moja kati ya gari ya Harmonize. Harmonize ana gari moja na magari mengi, lakini moja kati ya gari yake ambayo mara nyingi sana uwaga anapenda kuiendesha, tumemwona Kajala Mashanja ndani yake akiwa anajisnap huko anaimba. Sasa hapa umetuletea maswali mengi sana. Maybe wamerudiana tayari au clip ya zamani, lakini clip inaonekana kabisa ni ya hivi sasa, yani kwamba ni mpya. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana kati yao wakawa wameweza kurudiana jamani, au kama hawajarudiana basi walikuwa labda wanazungumza wakiwa pamoja ndani ya hapa gari. Lakini ni ngumu sana, iwezekani mpaka mtu aje ndani ya gari yako then awe bado ameendelea na msimamo wake kama kutokusamehe. Kwa hivyo kihivi inaonyesha kabisa bwana watu wameweza kaa wameshasameana na mambo yanaendelea kama kawaida jamani. Una yapi? Naomba share nami hapo katika uwanja wa comment, lakini usiondoke hivi bila kusubscribe na kutani on notification ili kupata taarifa zingine. Asante.